kutoka kule nchini Afrika ya Kusini. Steve Barker kutoka katika klabu ya soka ya FC Stellenbosch, rasmi ni kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Anaingia katika klabu ambayo ina mambo mengi kweli kweli, imekuwa ikizungumzwa kwa mengi, kuanzia kwa viongozi mpaka performance yake ndani ya pitch. Sasa ujio wa kocha huyu ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club katika kipindi ambacho amefika wakati wa mapumziko, pengine moja kwa moja kwa Chazi, pengine tutarajie kitu gani cha tofauti kwa Sudi? Tutarajie kitu gani cha tofauti kutoka kwa kocha huyu ambaye ameingia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Kitu cha kwanza ni viongozi wa Simba baada ya place waliofanya juzi, ni jana walifanya ile place na kuongelea vitu vingi sana. Moja eneo aliongelea swala la wakufunzi wao. Walisema wakufunzi wa kwanza aliondoka walikuwa namtarajia atakuwa ndani ya msimu mzima, maana yake ategemea ataleta kitu cha kipekee zaidi kama chokifanya msimu jana. Ikatokea akaondoka katikati ya msimu, tena katikati mwanzoni wa msimu. Pia akaja meneja ambaye alipokuwa kule kwa ni kocha, anatambulika kuja kwetu, akaja kama meneja. Viongozi wakaja kutushangaza kwanza kusema kwamba hakuja kizi vigezo. Unajiuliza wewe ni kiongozi ambaye unakaa katika bodi ambao nyenye ndio mnaratibu timu nzima, mnajua kwamba kipi tunafanya, kipi tufanye, nyenye ndio mnakuwa mmeandaa structure nzima ya msimu mzima. Anakuambia kwamba kocha hakuja kizi vigezo. Kwa hiyo watushangaza. Maana yake kama leo hii sasa wameamua kuleta kocha huyu ambaye ni Steven Barker ambaye kutoka Stellenbosch pale, ni kocha ambaye wanaamini amekizi vigezo. Ni kocha ambao wamempitia na kuamini katika project yao wanaoitengeneza. Walianza tangu msimu jana kwamba wanataka kutengeneza Simba ushindani ya miaka mingi iliyopita. Wanaamini kocha huyu atakuwa ndo key player wao katika kikosi chao. Kwa maana yake kwangu mimi naona ni kocha ambaye ni bora, kwa sababu kwanza tukiangalia experience ya muda ambao amefundisha, vilabu alivyokaa au kufikia leo hii Simba wanamchukua, ni kocha ambaye ana uzoefu katika ligi ya South Africa. Kaanza kuwa kocha mkuu 2017 pale Stellenbosch, ndo alipandishwa pale, akakaa pale, alikuwa timu iko daraja la kwanza, kaanza kufundisha pale mpaka ligi kuu. Kwa hiyo tayari inaanza kuonyesha kwamba akuanza from nowhere, alianza katika timu hali ambayo sio nzuri, akaweza kuprove kwa umma kwamba naweza nikafundisha, naweza nikaleta timu katika hali kubwa. Ni kocha ambaye ameonekana mara nyingi ana uwezo wa kudevelop au push hapo quality ya wachezaji. Maana yake unaweza kuangalia timu ya Stellenbosch ni club moja hapo ambao inaonekana sio club shindani sasa kutaka kutoa taji, ila ni taji au ni club ambao mara nyingi inafanya business. Maana yake huwa inatengeneza wachezaji kila msimu, wachezaji wanaenda vilabu vikubwa, wanaenda Pirates, wanaenda Kaizer Chiefs, wanaenda Mamelodi. Kwa hiyo ni kocha mmoja hapo ambao naamini katika klabu ya Simba amekuja. Tunaonekana klabu ya Simba kwa sasa baadhi ya wachezaji viwango vyao vipo juu, viko chini. Hasa mmoja ni ile Mpanzo ambaye watu wengi waliamini ata-improve, atakuja na kitu kikubwa msimu huu, ila ameonekana hajawa na ile fitness level ambayo waliamini msimu hata msimu jana alikuwa nayo. Sudi, hapo umezungumza kitu kizuri kwamba kwa Steve Barker ni miongoni mwa makocha ambao vipaji ambavyo viko ndani ya klabu. Sasa nilipojaribu kufuatilia, inaonekana miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinakwamisha maendeleo ya FC Stellenbosch ni issue ya kuonekana ni klabu ya mauzo. Yaani wachezaji wengi wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri, imekuwa ni rahisi kwao kuweza kuuza. Ndio maana ukijaribu kuangalia Stellenbosch kwa misimu ya karibuni, wamekuwa ni klabu ambayo inafanya vizuri mwanzoni, lakini wafika level fulani wanaanza kustruggle kutokana na master wao kuweza kuondoka. Anakuja ndani ya Simba misimu kadhaa tumeona wamewatoa kina Toyota Stuta Chama, kina Louis Nixon, kina Rally Bwala Pape, Osman Sako. Kile kitu ambacho amekiacha kule FC Stellenbosch, yani ile nature ya kuuza wachezaji, unaona akifika ndani ya Simba Sports Club hicho kitu hakiwezi kumwathiri. Na mimi akitoa timu ambayo ni bora na imara. Hauwezi kutengeneza timu bora au imara unatoa wachezaji. Kwa maana yake sasa hivi Simba wanapaswa kitu cha kwanza wale key players ambao wanaoamini hasa kama kina Mpanzu na wengineo waweze kuwahold na kuwatunza katika klabu yao ili watengeneze kitu ambacho ni bora. Leo hii ukiona unasema unamtoa mmoja unaleta mwingine, maana yake unaharibu structure. Kwa hiyo paka anakuja Simba, na naamini katika makubaliano yao binafsi kama klabu ya Simba ambayo inaonekana ni klabu ambayo ina mashabiki wengi, ina pressure kubwa, na ni klabu ambayo inahitaji matokeo muda wote, inahitaji taji zaidi msimu nne hajachukua taji lolote kubwa ambalo anatambulika katika ligi yetu. Kwa hiyo ni kocha ambaye katika swala hilo lazima awe ameliangalia sana, na ulivyosema na ni kweli, moja ya sababu iliyomfanya aondoke ni kutokana kuuza wachezaji. Na kama msimu huu tayari Dishadogo Andre De Jong anaenda Orlando Pirates, ni mchezaji ambaye kwa ni tegemezi striker. Sasa inaonekana kwamba kila siku mnatengeneza mtu, ila mtu hawezi kukaa pale kutengeneza timu bora na shindani, kaanza kumpita katika mashindano makubwa na kuhakikisha hata wao katika top 3 wanakuepo, ila tunakuwa wana maintain tu namba 5, namba 6, namba 7. Unaweza kuona msimu huu mpaka msimu huu wana struggle, mpaka msimu huu kuna nafasi ya 14, ila unaweza kuangalia kwamba beki wao bora alikuwa pale Bastey ameondoka, ameenda na Tusa Downs. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa kinamcost. Kwa hiyo kwa Simba naamini ni klabu ambayo kwa sasa inajiweka katika form nzuri wanaohitaji. Kwa hiyo siamini katika hilo swala kwamba wataweza kumfanyaje kuruhusu wachezaji waondoke ili kocha apate shida. Na black vetu kitu kingine hapa, viongozi wajue
kama umeamua kuishi na kocha kama huyu ambaye tunaamini pale Stellenbosch amekaa miaka 9, maana yake ni project. Ni moja kitu ambacho wenzetu wa mbele sana wanaamini katika project, wanaamini katika kocha kumpa mikataba miaka 5, miaka 4, kwa sababu wanaamini mwaka wa kwanza inaweza kana anatengeneza kitu, mwaka wa pili bado kinaweza kawa ndio kinaanza kuonekana, mwaka wa 3 na wa 4 timu ikawa strong wakafika katika level wanayohitaji. Kwa maana yake hata Simba nao kwa mkataba hapo, unajua watu walikuwa wanajaribu kujiuliza kama Stellenbosch wangekuwa hawajauza wale mastaa, huenda ingekuwa ni miongoni mwa klabu tishio pale Afrika Kusini. Sasa umezungumza kitu kizuri juu ya hiyo issue ya kuuza wachezaji. Ujio wa Steve Barker ndani ya Simba anahusishwa na ukaribu wake na Fadlu Davids, na unapohitaji Simba 90% kocha aliondoka Fadlu ndo kaitengeneza. Unaona kuna uwezekano mkubwa wa Steve Barker kwenda kuadapt moja kwa moja kile kitu ambacho alikiweka kulingana na ule ukaribu wao. Ukaribu utakuwa umemsaidia kwa kiasi kikubwa sana katika soka. Unajua, unapoenda sehemu ngeni ambayo unaamini alikuwa mwenyeji wako, maana yake mwenyeji wako ataanza kukupa details, atajua kwamba unaenda kufanya kazi katika klabu fulani, viongozi wana tabia hizi, maisha ya kule yako hivi, wachezaji ili uweze kuwaenda wako hivi. Na ulivyosema Paudi ndo kocha ambaye alisajili kikosi cha Simba kwa 99% naweza nikasema. Kama wengine maybe sijui, la wachezaji wengi aliwasajili yeye, alisema kipindi hiki ndo alipewa mkoba wa kusajili. Kwa hiyo ni kocha ambaye mwenzake ni South Africa, maana yake atakuwa amepata msaada mkubwa sana. Maana yake anajua kwamba nilimsajili huyu kwa sababu ana quality hii na hii na hii, ila ana madhaifu haya na haya, so ukifanyia kazi atakupa kitu ambacho unakihitaji. Kuna wengine advantage ya wachezaji ambao wengine kutoka South Africa wako pale ni Omaema na Usheni. Kwa maana yake wachezaji ambao wengine watampa comfortability kwanza kocha, kwamba kwa mimi tayari na wenyeji wangu ambao hawa pia ni wachezaji, wao wataanza kunipa small details kuhusu mmoja baada mwingine na hali ya klabu. Kwa kweli kwake itakuwa ni vyepesi sana kufanya kazi katika klabu ya Simba, kutokana tayari anakuta klabu ambayo ina wenyeji ambao wataanza kumpokea na kumpa vitu vinaenda sawa. Ila kikubwa ni viongozi viongozi kuamini katika project yake. Yaani viongozi wetu kuna kitu hapo issue ya viongozi pamoja na ujio wa Steve Barker. Unajua project siku zote inaendana na namna nyinyi viongozi mmejiandaa kuipokea ile project. Sasa miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea project ya Mwalimu Fadlu Davids kuondoka ndani ya Simba, aliwahi kulalamika kwamba kuna vitu vitatu ambavyo vilimuumiza. Kuna cha kwanza aliulizia issue ya X Factor lakini akamkosa, lakini pia akaja kuzungumza kwamba uwezo ukawa unatengeneza project lakini key players wanaondoka. Hapa alimzungumzia issue ya Mohamed Hussein pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Sasa kwa huyu kocha mpya ambaye anakuja, kuna vitu vile ambavyo ningetaka kupata majibu kutoka kwako. Cha kwanza, Simba ataweza kumaintain ile project ambayo Mwalimu Fadlu aliweza kuiacha, lakini pia kuna tendency ya issue kwamba mara nyingi makocha wapya ambao huwa wanaingia kwenye klabu huwa timu kiwango kama kinapanda, si ndio? Lakini kawa ni tofauti kwa manager Pantevo ambaye alifika, ilionekana yeye ujio wake timu ikaonekana kushuka. Sasa cha kwanza kwenye mwendeleo unamuona